Nyosha mikono yako Bwana ukanene baraka kwetu sote katika jina la Yesu Kristo. Amen. Tunatenda kazi hii. Amen. Katika jina la Kristo Yesu. Amen. Tunaamini kwa pamoja. Yes. Eje kwa Bwana tumepokea baraka. Amen. Nataka kwa tukike na mimi na tunavyoingia katika nyumba yako pole pole Bwana. Yes. Tunaomba kila wakati tunapoingia katika nyumba yako. Maana ni nyumba yako Bwana. Baraka zako Bwana zikatufuate katika jina la Yesu Kristo. Amen. Jina lako litukuke, jina lako liinuliwe. Amen. Na ni kwa sababu tumetenga kazi hii Bwana. Kwa mafuta haya matakatifu, ishara ya Roho Mtakatifu. Yes. Tunatenda nyumba hii Bwana na kazi hii. Yes. Katika jina la Yesu. Tunaitenda katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Yes. Tunaitenda katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tunakushukuru Bwana maana fadhili zako ni za milele. Amen. Utendaye kazi Bwana. Umetenda na umetutendea. Uwepo wako Bwana. Katika jina la Yesu. Amen. Katika jina la Yesu. Tunaomba ya kwamba Bwana umetutembelee. Kila wakati Baba tu katika nyumba hii. Maana fadhili zako ni za milele. Amen. Fadhili zako Bwana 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 ni za milele. Amen. Tunatenda kazi hii. Amen. Tunatenda kazi hii. Amen. Katika jina la Yesu. Amen. Mungu wetu na Baba wetu. Yes. Kazi hii imefanyika kwa sababu ya huduma ya nyumba yako Bwana. Amen. Mara kote ambapo tumetenda. Amen. Na tumefanyia kazi hii. Amen. Mungu Bwana Yesu. Tunataka kutenda katika jina la Yesu. Amen. Katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tunatenda kazi hii. Amen. Tunatenda kazi hii. Amen. Tunatenda kazi hii. Amen. Roho Mtakatifu kila wakati. Amen. Uwe unatembea. Amen. Watu wakikimbia kwa shida na mahitaji. Amen. Mungu kabata kwa kizuia kwa malikia. Amen. Na kukutana na wao katika jina la Yesu. Amen. Jina la Baba na litukuke. Amen. Bwana Mungu maana kazi imefanyika mpaka kule. Yeah. Tunapenda kuitenda katika jina la Yesu. Amen. Tunaitenda katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Sikia maombi yetu. Amen. Jibu maombi yetu. Amen. Ni maombi yetu ya imani. Amen. Katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba na tumeshukuru jina lako.